السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا محمدًا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرة وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وزangu tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na darasa zetu nyingi huwa zinalenga katika ufadhili na utukufu wa Ramadhan. Najua mashekhe wangu mbalimbali mmewasikia katika mji wa Burundi wakizungumzia fadhila za Ramadhan. Sina haja ya kurudia huko, kwa sababu Ramadhani ikianza tu akina Sheikh Nabati na wengine na maulama mbalimbali huzungumzia fadhila za Ramadhani na funga na ahkamu siyam. Hatuna haja ya kurudi huko, lakini nitakumbushia tu kitu kimoja, kwamba hii ibada ya funga, lau tungeacha fadhila zote tulizotajiwa na maulama wetu. Hadithi ya Mtume sema man sama asema ma min abdin yasumu yawman fi sabilillahi lillah, hakuna mja yoyote anayefunga saumu kwa ajili ya Allah, yawman wahidan, illa ba'ada Allahu wajhahu 'anil nari 70 kharifa, sipokuwa Mwenyezi Mungu atamuepusha mtu huyo mwenye kufunga yawman wahidan fi sabilillah, atamuepusha na moto kwa muda wa miaka 70. Kharifa ni fasl katika fusulu al-arba'a. Kuna season zile nne: as-sayfu war-rabi' wash-shita' wal-kharif. Sasa kharifan akisema 70 kharifan, kila season inakuja mara moja katika mwaka. Kwa hiyo akisema 70 kharifa, hiyo ni 70 sana. Unaepushwa na moto kwa kufunga siku moja tu ajili ya Allah. Je, mwenye kufunga mwezi mzima? Sasa tuache fadhila hizi, tushike moja tu ambayo Mtume SAW ameipokea arabihi katika hadithi al-Qudsi. Allah anasema kullu amali ibn adama lahu illa as-sawma fa innahu li wa ana ajizi bihi. Lau ingelikuwa hatukutajiwa fadhila za saumu isipokuwa hadithi hii niliyoisoma, ingetosha kwamba amali zote azitendazo mwanadamu ni zake, lakini saumu ni yangu mwenyewe. Allah anasema Malikul Muluk anasema hii ni yangu, wa ana ajizi bihi, na mimi ndio mwenye kulipa. Tasawwari ikiwa Malikul Muluk anasema kitu hiki ni changu na mimi ndo mlipaji wake. Ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum ijtama'u fi sa'idin wahidin wa talabu minni ma sha'u wa a'taytu kulla wahidin minhum mas'alatahu ma naqasa dhalika min mulki shay'a illa kama yanqusu al-ibra indama yudkhalu al-bahr. Mimi, Mwenyezi Mungu anasema, waja wangu nyote kama mtakusanyika katika uwanja mmoja, majini na wanadamu wa mwanzo na wa mwisho, kila mmoja akataka anachotaka nikampa, kupungua katika hazina ya ufalme wake ni kama kutia shindano baharini, alafu ukatoa ukaangalia kimechukua nini katika bahari kubwa hiyo. Ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii huyu ndanesema mimi ndiyo mlipaji wa saum, kwa sababu hiyo ni yangu mimi.
Sasa ikiwa kuna ibada ni zake, pia kuna watu Mwenyezi Mungu anasema hawa ni wangu. Hawa ni wangu. Bosi amesema sote tuende huko tukalipwe na mtu fulani. Lakini kasema huyu hapa atamlipa yeye, ni wake. Walillahi almathalul a'la. Huyu mwenzetu kishapenya huyu. Huyu mwenzetu kishachaguliwa huyu, si wetu tena huyu. Si sawa na sisi huyu. Ndivyo Mwenyezi Mungu anavyosema, kuna waja wake, sote ametuumba yeye. Sote ni wake. Lakini kuna waja anasema ni wa Mwenyezi Mungu. Wasikilize wenye sifa hizo. Pengine na wewe umo. Kama humo katika wenye sifa hizo, jitafutie na wewe nafasi katika sifa hizo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'alal ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. هاوني وجواك يا مونيزي مونكو. وعباد الرحمن. Kuna waja wa Ar-Rahman, kuna waja wake Allah. Alladhina yuhibbunahum wa khassahum bihubbi, khassahum bikathiri min ni'ami. Anawahusisha kwa upendo wake na rehma zake, anawapa ambavyo hajawapa watu wengine. Ama ni waja wa Mwenyezi Mungu wepi? Ni wale ambao yamshuna fil ardi hauna. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al ardi hauna. Yamshuna, wanatembea kwa upole, hawana vishindo, hawana gogi, hawajioni, hawajitapi, hawajifakhirishi mahma kano, hata awe vipi, lakini ni mpole. Hiyo sifa ya kwanza katika waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa jipekue katika sifa hiyo, umo katika wale ambao hawajioni na wewe ni mmoja. Yamshuna ala al-ardi hauna, wanatembea kwa upole. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, na wanapozungumziwa maneno na watu wajinga, wao husema amani, amani. Hawajibizani majibu kama hayo ya ujinga mfano wake. Hawagombani. Unaweza ukamwona amekunjwa mtu aina hiyo. Unajua kukunjwa vijana wana, yani akhadhahu bitalabibi thawbi, kumkamata mtu hapo ndo kumkunja. We mzee wewe basi bwana, ama yamekwisha bwana. Lakini usifikirie mnyonge huyo, akiamua mambo yatakuwa makubwa sana. Watu wajinga wanazungumza katika viriri, akisema amani, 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 kwa sababu sisi Waislamu ni watu wa amani, ni watu wa kheri. Lakini kweli ndivyo tulivyo. Wakizungumziwa upuzi wowote wa wanasema amani, salama. Imam Shafi alikuwa akiambiwa fulani fulani anakutukana sana, fulani anakuzungumzia hivi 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 hivi, anasema da'uhu yaqulu fi masabati wa fi irdi, qul ma shi'tum fi masabati wa fi irdi, semeni mnayotaka katika kunitukana, kunivunjia heshima yangu. Fasukuti ani laimi jawabu, kule kunyamaza kwangu kwa watu wajinga ndo jibu lao. Ma ana biadi mil jawabi walakin ma min al usdi an tujaba al kilabu, haina maana kwamba sina jibu, lakini sio kawaida ya simba kuwajibu mbwa. Alikuwa akisema hivyo, maneno makali, lakini sio kila kitu kwamba na wewe una react. Sio kila kitu unachosikia nitamjibu. Usijibu, usijibu. Jawabu safihi sukut, Waarabu walikuwa wanasema hivyo zamani. Jibu la mtu mjinga ni kunyamaza.
إذا نطق السفيه فلا تجبه فخير من إجابته السكوت، إنك إن أجبته فرجت عنه وإن سكت عنه كمدا يموت. أسماجي مجينجا أكسيما جابولاكي ونيمازي كسوابو أكسيما دون مفاريجي أمجيبو أنا هنجيزا أبوزي. لكن ينيمازا أنا كفك وغضب نغم. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلام. Na hivi ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Anapita mtu anaenda na zake, anasimama mtu mbele anamtukana, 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 anaambia mashaallah. Umejuaje kama mimi ndo niko hivyo? Na kuna mengine uyajui, ngoja nikuongezee, na kuna hili na hili na hili umelisahau, hivyo ndivyo nilivyo mimi. Yule mwana anashikwa na haya, sema hii nilivyomtukana vyote hakuathirika chochote. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salam. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. صفة nyingine ya waja wema walokuwa waja wa Allah, wanakesha kufanya ibada. Sasa wewe kama haupo katika wale ambao wanaotembea katika ardhi kwa upole na wakisemwa na wajinga usema amani, basi angalau katika hili unakesha usiku, قيام سجود تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. At least katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwaka mzima unalala, lakini Ramadhani nayo pia umeifanya ni mwezi wa kulala. Katika wale ambao wametolewa matokeo yao wasema Ramadhan kulala, ndani ya kulala amepata nini? Amepata A katika kulala. Nalala kweli kweli, kwa sababu usingizi wake anaona ndo Ramadhani ndo wakati wake. Lakini kumbe Ramadhani mwezi wa harakati wa kuchuma thawabu. Walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Walladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Na wengine wale wenye kusema ya Rabbi tuokoe na adhabu ya jahannam, amin ya Rabbi. Hakika adhabu hiyo yenye kumganda mtu haimwachi. Hakika ni pahala pabaya mtu atakaposhukia katika moto wa jahannam. Walladhina, na wale ambao kwamba idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaquturu. Sifa nyingine, wale ambao wakitoa hawatoi kwa fujo wala hawabani mikono yao ikawa kama mikono ya buli. Wakana baina dhalika qawama, wako baina lam yusrifu walam yaquturu, hawako katika fujo. Mujahid ambaye ni mmoja katika a'lam min almufassirin anasema law anfaqta mithla jabalin fi ta'ati llah lama kana al-insanu musrifa. Kama mtu atakuja atatoa mali yake iwe kama mlima katika taa ya Allah, haitwi kwamba amefanya israfu. Hakuna israfu katika taa. Lakini law anfaqa sa'an fi ma'siyati Allah kana musrifan. Lakini akitoa pishi tu, yani vibaba vinne katika maasiya, huyo atambiwa amefanya israfu. Kaza waja wema wenye kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala hawaoni kitu kutia mkono mfukoni wakatoa kichomo kwa ajili ya Allah. Ndio misikiti mizuri kama hii tunajengewa, tuliokuwa na roho dhaifu tunatamani ingekuwa vila yako unachukua kodi kila mwezi. Na mimi na wewe tujifunze kwamba hawa ndio waja wa Allah wema, ambao Allah sema ibadur rahman. Idhafatu tashrif wangu hawa wa Allah Rahman wa Hanan wa Zaka, kwani sisi sote si wako ya Rabb? Kwamba hawa kuna mambo wanafanya ni kujitolea, ni sacrifice, tadhiya. Ndio maana wakawa ni waja ambao Mwenyezi Mungu akawaru kwamba hawa ni wa kwangu. Alladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا والذين لا يدعون مع الله وجاءوا من يزمون بيا ni wale ambao hawamuombi Mwenyezi Mungu kwa kumshirikisha na mtu mwingine, hawaabudu asiyekuwa Allah, sio washirikina, ni watu ambao ni mukhlisina lillahi yaabuduna Allah wala yaabuduna ma'ahu ghaira. Bas, hii ni moja katika sifa kubwa kabisa, ibada zako hakuna shirki. La yaduna ma Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafs allati haram Allah wala hawaui, sio wauaji, sio wauaji. La yaqtuluna an-nafs hawaui nafs allati haram Allah illa bilhaq. Thayyibu zani au katika qisas au katika mambo mengine ambayo kuna hududi zake, lakini kubwa zaidi wala yaznun, na wala sio wazinifu. Allah, jua vijana wote wakisikia nasema hapo mimi simo, hapo mimi simo. Mengine yote inawezekana nikawepo, lakini hilo kwangu mimi ni zito, simo. Kwa nini usiwemo? Ingia katika waja wa Mwenyezi Mungu, jilazimishe kuwa na sifa hizi zote. La yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun, hawazini. Na sifa hizi wanawake na wanaume wote waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biduni istithna. Hakuna kwamba lazima iwe ni mwanamume tu, nyote mnaingia hapo. Wala yaznun, wala hawazini. Zina leo imekuwa ndio uhodari, na vijana wenzako wanaweza wakakufukuza katika maskani zao kama hujawahi kuzini hata siku moja. Hatutaki washamba washamba, sisi watufuate fuate. Jamaa yetu anasema hajawahi, hajui hata mwanamke amekaa vipi. Mtoeni katika grupu yetu ya WhatsApp, huyo hafai kabisa, anajifanya shekhi. Shekhi wenzake wako huko msikitini, aende huko kwa mashekhi wenzake. Yani unaonekana wewe mtu wa ajabu wa ajabu, subhanallah. Lakini wewe kijana, wewe unaikemewa na hao, sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyamati yawma la dhilla illa dhillu minhum shabun nasha'a fi ibadatillah. Hajui maasiya, amemtii Mwenyezi Mungu kuanzia ujana wake. Ndio vijana kama hao atakuwa na kivuli siku ya kiyama, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa chake Mwenyezi Mungu alichokiandaa kwa ajili ya siku hiyo. Kwa hiyo wala yaznun, waman yaf'al dhalika yalqa athaman yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamah, na atakayefanya hayo akaua, akashirikisha, akazini, atakumbana na balaa. Maasi yatampeleka katika mahala pabaya motoni, na dhambi zitamkusanyikia. Lakini kuna hope kwa wale ambao labda waliteleza, kullu bin adam khata, kila wale ambao wamefanya makosa kama haya yote tuliyoyataja, haya yamepita, umeyafanya ni katika madhambi makubwa. Subhanallah, mbele Mwenyezi Mungu asemaje, ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. اسبقوا والي وتكوتوب wakaja wakamuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa madhambi yao walioyatenda, ya uzinifu, ya ushirikina, yote tuliyoyataja hako, usikate tamaa. Allah anasamehe madhambi yote. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, nasema na wale vijana ambao wameona wameshazama katika dimbwi la maasi na madhambi aina hii, wasiseme si bora nimalizie tu, nimeshakuwa mimi nanuka kwa dhambi, bora niendelee tu tena mimi nisha. Hapana, usiendelee. Unayo nafasi ya kurudi kwa Allah na kuomba msamaha kwa Allah na ukasamehewa dhambi zote. Wataftahu safhatan jadidatan ma rabbik, fungua ukurasa mpya. Hata kama ulikuwa nani katika madhambi,
hata ulipindukia kiasi gani katika kumaasi mula wako, wakati wa kurudi nafasi ipo, rudi kwa mula wako na Allah atakusamehe makosa yako yote. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Allah anasamehe makosa yote, rudi kwa Allah. Hata kama ulikuwa nani, kuna watu wanaona nimemshinda mpaka ibilisi kwa madhambi. Pia hata kama unaona umemshinda ibilisi kwa madhambi, njoo, Mwenyezi Mungu atakupokea kwa sababu sifa yake al-Ghafur ar-Rahim. Afrah, anafurahi sana bitaubati ya abdi, wa tauba ya mja wake kuliko yule aliyopoteza ngamia wake. Allah subhanahu wa ta'ala anafurahia ujio wako kwamba amejua abdi anna hunaka rabban yaghfiru dhunubahu fa ata ilay, amejua kwamba yupo mola wake anamsamehe makosa yake, amekuja na mimi namsamehe mja wangu. Utasamehewa illa man tab, isipokuwa atakayetubu, wa aman, kana imani kweli kweli, wa amila salihan, na akafanya vitendo vizuri. Fa ulaika, watu hao, yubadilu Allahu sayiatihim hasanat, yale madhambi yao yatabadilishwa yatakuwa mema na yatakuwa mazuri, pahala pa dhambi unaondoshwa na ikiwa khairi. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Sifa nyingine, walladhina la yashhaduna az-zura wa idha mar, bado kabla hapo unasema hivi, wa man taba wa amila salihan fa inna Allah فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا وَمَنْ تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا. أتكيتوبو نكفاني ميما ونزي مungu أتمكبالي توبا ياكي هكونا مشكل تمنى سيما التائب من الذنب كمن لا ذنب له. وتسميون جوكو الله خصوصا داني يوم ونزي متكفو رمضان, rudi kwa Allah ndugu yangu, mama wa Kiislamu, tubu makosa yako, rudi kwa Allah, jisafishe na Allah atakubali toba yako. Walladhina la yashhaduna az-zur wa idha marru bil-lagwi marru kirama walladhina idha dhukiru bi ayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyana. Na wale ambao hawashuhudii ushahidi wa uongo, na haya ni maradhi yameenea katika jamii ya Kiislamu. Amkamata wanaambia bwana twende kachukue kiapo ule mbele ya mahakama, nikishinda kesi hii 25% yako. We twende tu, hakuna anayejua kama ile shamba mimi nanyakua, we twende, wewe ndio utakuwa shahidi wangu, we sema kwamba mimi nimerithi ile. Na mtu yuko tayari anakwenda sema wallahi na hapa, na huu ni ukweli na ukweli mtupu, nasema hii shamba ya huyu. Shahada tuzur, unakula kiapo cha uongo. Mtume anasema wakija watu wawili wakawa ni wenye kujieleza, huenda mmoja akawa mfasaha kuliko mwingine, nikampa kitu ambacho sio cha kwake kwa kujieleza, kwa sababu tunahukumu kwa dhahir, lakini atakayejua kwamba anafanya dhulma, falialam annani qata'tu lahu qit'atan minan nar, atambue kwamba hicho ni kipande cha moto anachukua, asione sifa kwamba nimeshinda, anachukua moto, akipenda aendelee kula tu. Wewe unashuhudia ushahidi wa uongo, na wewe una kipande chako, kwa sababu mmeshirikiana. Leo ushahidi wa uongo ni kiasi kikubwa sana, ushahidi wa uongo katika kila jambo, katika jamii mambo hayo, katika biashara, katika mambo ya ndoa, katika talaka, katika makazini huko maofisini, ushahidi wa uongo tu. Na tunapeana tazkia katika WhatsApp, unaenda kumposea mtu bandi, alafu unasema huyu khamsu salawat, kumbe hasali hata sala moja. Hiyo yote ni ushahidi wa uongo. Ushahidi ni kitu kikubwa. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu siku ya kiyama katika hadithi al-Bukhari anaambia yad'u yas'alu Allahu Nuh, Mwenyezi Mungu atamuuliza Nabii Nuh, ya Nuh hal ballaghta ummatak, ewe Nuh uliwafikishia hawa umma wako? Nuh atasema naam ya Rab, nimewafikishia. Mwenyezi Mungu atawauliza ummati Nuh, hal ballaghakum Nuh, kweli Nuh walifika? Watasema maja ana min nadhir, hakuja, hatukumuona, hakufika.
Mwenyezi Mungu atamwambia Nuh, man yashhadu lak? Nani atakaye kushuhudia? Shahidi yako nani kama ulifika? Allah atauliza. Kuuliza kwake, lakini Allah sio istifham. Na istifham Allah yakhruju min ma'nahu al-asli. Allah anauliza lakini anajua. Mambo mengineyo hayo, basi anauliza man yashhadu lak? Sema Muhammadun wa ummatuhu. Shahidi wangu ni Muhammad na umma wake. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Nyinyi ni mashahidi kwa watu. Ushahidi ndugu yangu ni kitu kikubwa. Ndio maana katika hadithi al-Bukhari, Saidina Umar ibn al-Khattab anasimulia, anaipokea Imam Bukhari hadithi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayyuma muslimin shahida lahu arba'atun bil khairi adkhalahu Allahu al-janna. Mtu yoyote Muislamu atakayetolewa ushahidi na watu wanne, Mwenyezi Mungu anamuingiza peponi wakimtolea ushahidi wa khairi. Anamuingiza Allah peponi. Qalu, masahaba walokuepo wakamwambia, ya Rasulullah, wa thalatha, je akishuhudiwa na watu watatu? Mtume akasema wa thalatha, watatu pia wakimshuhudia kwa khairi atakwenda peponi. Qalu wa thnani, je akishuhudiwa na watu wawili? Kala wa thnani, tukisema na wawili pia Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi. Anasema thumma innana lam nasalhu anil wahid, lakini hatukumuuliza tena, je mmoja hatukuuliza. Katika hadithi ya Abi Bakra, baba yake anasimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasemaje Mtume? Hadithi Ibn Majah, sema yushiku an ta'rifu ahla aljannati min ahli an-nar. Mnakaribia kuwasoma kuwajua nani anakwenda peponi na motoni. Kwa nini? Anasema bima dhalika ya Rasulullah, anasema bithana'i al-hasan wa sayyi, kule kuwahadithia watu sifa zao nzuri na mbaya. Anasema antum shuhada'u Allahi fil ardi ba'dukum ala ba'd, nyinyi ni mashahidi wa Allah hapa duniani, baadhi yenu kwa baadhi nyingine. Hadith nyingine Imam Muslim kaipokea Anas ibn Malik kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema man athnaytum alayhi bil khairi wajabat lahu al janna wa man athnaytum alayhi bil sharri wajabat lahu an nar. Antum shuhada'ullahi fil ard, antum shuhada'ullahi fil ard, antum shuhada'ullahi fil ard. Rawahu Muslim. Hadithi hizi zinaonyesha uzito wa ushahidi. Sasa ole wako utoe ushahidi wa uongo. Ndio maana Mtume katika hadithi nyingine sahihi anasema alikuwa amekaa bwana Mtume akasema ala ukhbirukum an akbaril kaba'ir, siwaelezi madhambi makubwa ni yapi? Qalu bala ya Rasulullah, akasemaje? Al-ishraku billah wa uququl walidain. Fajalasa wa kana muttaki'an faqala ala wa shahadatu zur wa qawlu zur, ushahidi wa uongo, maneno ya uongo katika madhambi makubwa. Sasa waja wema sifa zao, walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru bil-lagwi marru kirama, hawashuhudii uongo na wakipita pahala kuna upuuzi hupita na heshima zao, kiraman, bila kuangalia na kushughulika na mambo yale, wameshughulika na mambo mengine. Walladhina idha dhukiru bi ayati rabbihim lam yakhiru alaiha summa wa umyana, na wale ambao wakisomewa aya za Mwenyezi Mungu, wakitajiwa mambo ya Allah, hawafungi masikio na macho yao, wanasikiliza vizuri yanawaingia na wanayafanyia kazi. Zote hizi ni sifa za waja Rahman. Lam yakhiru alaiha summa wa umyana. Walladhina yakuluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waja'alna lilmuttaqina imama. Na wengine ni wale wenye kusema rabbi, tupe kutoka kwa wake zetu na watoto wetu furaha inayotuliza macho yetu, na utujalie kwa waja wema sisi ni viongozi, furaha kutoka kwa watoto na wake, tutulie macho yetu. Kweli kuna mambo yanasababisha unapata utulivu wa macho yako kutokamana na mtoto. Hivi unajua kwamba kuna baadhi ya wazazi
wanatamani kwamba mtu mtoto wake asingekuwa wake kwa vituko na vitimbi alivyokuwa navyo huyo mtoto. Anaona haya, niombe huyu mwana huyu anaweza hata kusema huyu namlea tu mimi, sio mwanangu. Jamaa yetu kabila yetu moja huyo. Hataki kunasibishwa na mtu aina hiyo. Lakini mtoto mwingine hata si wake. Watu wakiwa mwanangu, Uislamu wote ndugu, mwanangu kwa sababu kaifadhi Qur'ani, ana adabu nzuri na mtu yote mwenye akhlaq anapendeza. Kwa hiyo vitu kama hivi vinaleta fitna, wake na watoto wake. Wakiwa wazuri wanawake na watoto, unatulia nafsi yako. Eh? Hata kuna watu wanashindwa hata kuja msikitini kwa sababu ya vitimbi vya nyumbani, dhiki, shida, tabu. Kuna wengine mimi ninamfahamu mtu amerukwa na akili, amekuwa manake crazy kwa sababu ya vitimbi vya wanawake. Shida hizo anazopata hapo. Anahangaishwa. Nyumba hizo zina mambo mengi sana. Tukianza kufungua ukurasa wake hapa tutakesha na ndoa za vijana hizo ambayo zinaambiwa zina expire date. Ndoa ina expire date. Wewe ulisikia wapi habari? Kuna mmoja kaandika kabisa talaka. Ndio yuko na mke anaishi na mke wangu, mimi talaka nishaiandika, imebaki saini tu. Siku yoyote ukiwa ukiamua unaenda zako katie saini pale uende zako basi. Sasa hizi ndoa hizi zitadumu vipi? Ukuratu aini tabatikana wapi? Lakini nawapeni mambo manne ndugu zangu, wanawake na wanaume walio na ndoa nyumbani. Mambo manne haya mkiyakamata vizuri insha Allah ndoa itakuwa na kurratu ain. Jambo la kwanza as-sabru, lazima kuwe na subra katika ndoa. Subra bila ya subra mtatimuana tu, wiki haifiki. Kila mmoja ajilazimishe kuwa mvumilivu na subra na mwenzake, ndio mtafika. Lakini ukisema mimi ninatafuta mke mwenye sifa hizi hanikeri hata kidogo, huyo hayupo, yuko peponi na hatujafika. Hayupo, sote tuna mapungufu yetu. Kwa hiyo subra ikamate vizuri. Nguzo ya pili, at-taghaful, manake kujifanya kama hamnazo, kujifanya huoni. At-taghaful hii ni at-tajahul. Unajua kuna jahil na mutajahil, kuna mjinga na kule kuna yule anayejijingisha. Leo tutasema Kiswahili. Kuwa mjinga ni sifa mbaya, a'idhuka an takuna min al-jahili. Lakini tajahul sio sifa mbaya. Tajahul ndo taghaful, yani don't be smart everything. Manake nyumbani kila siku wewe uko smart kwamba mimi bwana mke wangu hanidanganyi hata siku moja, bwana mimi niko macho kweli. Mimi la takun dhakiyan fi kulli waqt, usiwe smart katika kila jambo. Mama mwingine jifungie macho kana kwamba huyaoni vile, ndio mnakwenda mtavuka salama. Laisa al-ghabiyu, msikilize huyu bedui alikuwa anasema maneno. Laisa al-ghabiyu bisayidi qaumi bal sayidu qaumin man yataghaba. Mfalme wao sio mjinga. Mjinga hawi mfalme wa watu, lakini mfalme wa watu huwa yule mwenye kujifanya mjinga. Ghabi ni stupid, lakini alladhi yataghaba ni ana act stupidity, ana act kama ujinga, lakini hakuna ujinga. Sijaona, kumbe kaona. Shuraihi al-Qadhi alipokuwa mahakamani anasema siku moja wamepanda wanawake wawili kwenye kiriri, wanataka kula ushahidi. Sasa mmoja wao akatoa sauti yenye kutengua udhu, mnajua. Mwanamke akaona haya sana, lakini Shuraihi al-Qadhi akamuuliza masmuk, asema fulana binti fulani. Shuraihi al-Qadhi akauliza tena ismuk, akasema fulana binti fulani, masmuk, mara tatu. Bibi akasema alhamdulillah, hakusikia ile sauti. Kumbe mwenye masikio yake ni mazito. Umefahamu hapo kuna nini kinaendelea?
Yani kamuuliza mara kwanza, yule akamwambia, akajifanya kama hajasikia, ili ampe indication kwamba hata ile sauti hakuisikia. Mara ya kwanza, unaitwa nani bibi wewe? Fulani, unaitwa nani? Alhamdulillah, hakusikia ile sauti, alhamdulillah. Hii ndio mfano wa kujifanya hamnazo. Lakini kuna wanaume wanajifanya smart, kila kitu hanichiti mimi hata kidogo, mwache ya kuchiti siku nyingine, kumbe unamchiti wewe. Alghabi walladhi yataghaba, ndoa itadumu. Jambo la nne, ataghafur, musameheane. Tena mkija katika kesi, usifungue kesi zilizopita ambazo tayari Sheikh Nabata ameshazi solve zamani. Manake kawaida yetu sisi, we si mwaka juzi 2012 si nilikukuta na kosa hili hili, message ulitumiwa mwaka uliopita, hii si ilishapita, mbona unafufua makaburi? Sisi tusizungumze yaliyopita. Waswahili wasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ukiwa mtu mwenye principle hizi, hata kama ulikosewa, usifufue tena mambo kakumbusha huku. Achaneni na mambo yaliyopita, songeni mbele. Jambo la mwisho, alfadl, usisahau fadhila. Wanawake wana fadhila kubwa nao wanatufanyia, na sisi tuna fadhila kubwa tunawafanyia. Unaweza kwenda nyumbani ukampata kambeba mtoto hapa, na mwingine uko tumboni, na mkono huu anakoroga koroga anakupikia, na hapa ameweka simu loudspeaker anaongea na mamako, anamuuliza ule mhogo umefika. Mambo matano anayafanya yeye. Ungekuwa unafanya wewe, ungeumwa na kichwa wiki mbili, wallahi alazim. Lakini usisahau hizi fadhila. La yafraku mu'minun mu'mina, Mtume anasema kuna baadhi ya mambo ni mazuri. Mie mwenyewe ndugu zangu, ni mke wangu akienda kwao wiki moja tu, nalalia bedsheet hiyo hiyo mwezi mzima, sibadilishi mpaka arudi. Akirudi dakika moja tu tayari imebadilisha kila kitu, na sio kwamba hakuna nyingine. Unaona, hata kubadilisha jamani bedsheet tunashindwa. Basi wakikosea katika baadhi ya mambo, kwa nini tusiwavumilivu? Ndio ile itapatikana ile qurratu ayun. Bila hivyo hatuwezi kuishi nao. Can't live with you, can't live without you. Yote yote yanawezekana. Hatuwezi kuishi nao, hatuwezi kuishi bila ya wao. Yote yanawezekana. Lakini alladhina yakuluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Wasikilize conclusion. Ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. هاو watalipwa pepo za juu, ghurfa, daraja za juu kwa subra yao, kwa sababu hayo yote yanahitaji subra. Sabru fi taa wa sabru fi maasiya wa sabru fi masaib, sote inahitaji subra. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao hao waja wema.